Nikimalizia hivi, mimi nasema tuna support mheshimiwa. Maana ni kijana mdogo, ukimuona ako na maono. Mimi nasoma kusupport kijana ni kusupport maendeleo. So mimi namsupport, na tunasema vijana wa Molem, wamama wa Molem, wasichana wa Molem, washosho wa Molem, kila mtu hapo Molem, chagueni huyu. Huyu ndio kiongozi ambaye ako na maono, na ndio kiongozi ambaye akona moyo wa kusaidia hata wale wako na shida. Hata mimi ukiona vile amesimama na mimi hivi hapa hivi, kuna vile yani ameona vile mimi niko napitia jambo na amekubali. Alikusaidia na nini ndugu yangu, labda kama unaweza ambia watu wote? Okay, kama mimi ukiangalia sahii kwa sasa ninapitia hali, hata nilitupiwa vitu nje, sina nyumba. Vile mnaniona hivi, nguo nimetembea nayo wiki mbili. I think kila mtu ameniona. Sahii sina nyumba, nilifungiwa nyumba, vitu ziko nje. Ninalala kwa kibanda. Mke wangu ndio hiyo, nikabaki nikamwambia aende kwa dada yake, maana sina pa kumweka na sina cha kumpea kukula. So ile kitu yenye kiko, mheshimiwa ndio huyo ako na mimi hapa na amesikia kilio changu. So kama mheshimiwa amesikia kilio changu mimi, hata wewe mwenye uko hapo nje, kijana wa Molem, wewe dada wa Molem, wewe mama wa Molem, mheshimiwa pia atasikia kilio chako na atasimama na wewe. Kuchagua mheshimiwa ni kuchagua maendeleo, ni kuchagua uongozi ulio mwema. Asante. Mheshimiwa, tukimalizia kitu kama dakika moja, una yapi ya kusema kulingana na venye huyu ndugu yangu hapa?